Karibu mpenzi mtazamaji, huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Mifumo yetu ya upepo inatuonyesha upepo wenye kasi ya kilomita 30 kwa saa unatarajiwa kuvuma katika maeneo ya ukanda wote wa pwani pamoja na maeneo ya ziwa Nyasa, na hali ya mawimbi inatarajiwa kuwa ni makubwa kiasi. Wakati maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na hali ya mawimbi inatarajiwa kuwa ni madogo. Na kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa ni makavu na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa joto 8 katika mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe. Kwa siku ya kesho, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam pamoja na Pwani kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna ziada, tunakutakia usiku mwema.